la kupotea kwa mtoto limetokea kwenye mtaa wangu. Kama maelezo yalivyotoka kwa majirani, kwa ndugu, jamaa na marafiki, mnamo majira saa 6 nilipokea taarifa kutoka kwa mjumbe wangu mmoja ambaye alinipigia simu akanipa taarifa za kupotea kwa mtoto huyu. Kama alivyoeleza jirani ambaye pia ni balozi wa eneo, nilifika kwa wakati, na baada ya kufika kwenye tukio nikapata maelezo ambayo yalionyesha mtoto huyu alikuwa amebebwa na mtoto mwenzake. Sasa mama huyu aliyefanya tukio inaonyesha alikuwa kwenye mawindo ya kumwinda huyo mtoto. Baadaye akamwagiza mtoto sabuni dukani na akamwomba ule mtoto amshike yeye wakati ule mtoto anaendea sabuni. Na baadaye aliweza kutoweka na mtoto pasipo kujulikana. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti, baada ya kupata taarifa hizo, nilihakikisha zinafika moja kwa moja kwenye jeshi la polisi kwa ajili ya kuomba msaada kuendelea kumtafuta mtoto. Na jeshi la polisi lilifika kwa wakati na hatua zikaanza kufanyika. Hatua za awali za kuanza kumtafuta mtoto kwenye maeneo haya na pia kwenye maeneo ya jirani. Hatua ambazo mpaka sasa bado hazijazaa matunda kwa sababu hatujaweza kumpata mtoto huyo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kimsingi, kama walivyoeleza wananchi, tukio hili limetuguswa kwa namna moja ama nyingine. Kama lilivyowagusa wananchi, lilivyowagusa familia, lilivyomgusa mama na baba mzazi wa mtoto, ndio hivyo hivyo limetugusa na sisi kama viongozi wa serikali. Kwa hiyo tumelipokea kwa masikitiko makubwa, lakini niahidi kwamba kwa kushirikiana na jeshi la polisi tutahakikisha mtoto huyu anaweza kupatikana. Kwa jana magari yote ambayo yanasafiri kwenda vijiji mbalimbali pamoja na mikoani yaliwekewa beria, na jeshi la polisi tayari limeshaweka utaratibu wa kuhakikisha kila abiria mwenye mtoto basi taarifa zake zinatoka kabla safari haijafanyika. Kwa hiyo na imani mimi kama kiongozi, kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na wananchi wote ikiwemo na nyie waandishi wa habari, kwamba mtoto huyu kwa uwezo wake Mungu tutampata kwa mazingira ambayo yamepangwa. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi, hasa kwenye swala zima la malezi kwa watoto. Kwa kipindi hiki tulichonacho, lakini pia mazingira sasa, dunia hii ya teknolojia, basi ni vizuri hasa kuwa Bennett na watoto muda wote, kuhakikisha mzazi unajua mtoto wako yuko sehemu gani, anacheza wapi, anacheza na nani, mazingira yake na vitu kama hivi. Kwa nitoe rai kwa wananchi kupitia tukio hili basi liwe kama sehemu ya kutufundisha na kuwa makini kwenye malezi yetu ya watoto. Labda tukio hili ni katika eneo lako la utawala, ni tukio la ngapi? Kwa sasa hili nahesabu ni tukio langu la kwanza ambalo limetokea kwenye mtaa wangu. Sijapokea tena taarifa ya tukio kama hili kwenye eneo langu. Ni matukio ambayo tumekuwa tukiyasikia tu sehemu nyingine. Ila kwa sisi hapa Mpanda Hoteli, toka tumeanza usimamizi wa kuhakikisha tunawatumikia wananchi, ni tukio la kwanza la kupotea kwa mtoto. Naomba urudie majina yako na cheo chako. Kwa majina naitwa Ibrahim Ali Msanda, ni mwenyekiti mtaa wa Mpanda Hoteli. Sawa, mimi hapo kuna kitu nataka kidogo niulizie. Tumesikia mama mwenye mtoto akisema kwamba kuna watu wawili kama watatu hivi wamekamata. Kama kiongozi wa eneo hili, unalifahamu hilo kwamba kuna watu wamekamata kutokana na tukio hili? Mpaka sasa wamefika 4 ambao wamekamatwa na mpaka sasa wako kituo cha polisi. Na muda mchache uliopita nilitoka kituoni kwa ajili ya kwenda kupata maelezo askari umefikia wapi, lakini uchunguzi unaendelea. Na watu hawa 4 waliokamatwa ni wanawake 3 na mwanaume mmoja, ambaye hawa wote wapo kwenye utaratibu wa kuhakikisha jeshi la polisi linaendelea kufanya upelelezi kugundua mtoto sehemu alipo. Kama nilivyosema, kwa kushirikiana na jeshi la polisi na nyinyi waandishi wa habari, imani yangu kama kiongozi, kama mwenyekiti, mtoto huyu tutampata. Mimi kama mzazi nawaambia wanawake, yani sasa hivi mtoto mdogo sio kumbebekeza mtoto, maana majanga yamekuwa mengi sana na mpaka saa hizi tuna majonzi mpaka saa hizi. Hili kwa kweli limenisikitisha sana kama kiongozi. Hivyo ningeliomba mimi serikali kupitia vyombo vya habari, polisi na vyombo vingine vyote vya usalama visaidie kuweza kupatikana kwa mtoto, na mtu aliyechukua mtoto akamatwe na atiwe shauri ngumu.